tuliweza kufanya mahojiano na kaka wa Faisal Salum Feitoto, nikimzungumzia Lauzinho Sarum. Aliweza kuzungumza mengi, na kwa siku ya jana tumeweza kushuhudia mechi kati ya Azam FC ambapo iliweza kukaribishwa na Simba Sports Club, wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ambapo mitaa yao yapo Msimbazi jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mechi ilianza saa 1 kamili usiku, ambapo waliweza kukutana wababe hao. Ni dabi ya mzima, madabi ya Dar es Salaam. Kaka Faisal, kuna maneno ambayo aliweza kuzungumza, aliweza kuzua taharuki sana, pengine ni jambo ambalo limekuwa likitake over na like never before. Wengi wametamani kusikia pengine kipi ambacho atakizungumza mdogo wake mwenyewe, nikimzungumza Faisal Salum Feitoto, ingawa kuna team giant ambayo inamhitaji hapa hapa Tanzania, nikizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1936 hapa, si nyingine bali naizungumzia wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Wote tuweza kutazama ile penalty ambayo Faisal anaweza kukosa, lakini pia kwa taarifa ambazo nimezipata, hata kaka yake anaweza kudhibitisha kwamba dogo anahitaji kujiunga na majanti wa Tanzania, kizungumzia Yanga Africans. Hata mwenye aliweza kudhibitisha hili hapa, na niko hapa kukupa full package nzima story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa serious kweli kweli. Kaka kutulia, nisikize kwa makini A to Z na kufafanulia kile ambacho kimetokea na kile ambacho mekizungumza kaka wa Faisal Salum Feitoto, ambaye ni Lauzinho Sarum. Sasa niliweza kufanya naye interview, aliweza kuzungumza kwa uchache kile ambacho amekizungumza. Mbele kidogo nitakuwekea kipande ambacho amekizungumza kaka wa Faisal Salum, nikimzungumzia Lauzinho. Aliweza kuzungumza kwamba Faisal Salum binafsi ni Yanga. Maana bana, tumeshuhudia wote mechi kwa siku ya jana, mechi kati ya Simba Sports Club na Azam. Faisal aliweza kukosa goli. Wote tukajaribu kutazama kwa upande wa pili. Pengine huenda katika dirisha kubwa la usajili ambapo linaanza Swina Sports Club, nikizungumzia tarehe 1/6, Faisal Salum akatambulishwa kwa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ikiwa inajiandaa kurekebisha kikosi chake na kuweza kukipatia nguvu ili madi kwenda kushindana hususa katika misimu inayokuja, nikizungumzia msimu ijao kabisa, ambapo wamejikishia kufanya vizuri kulikweli. Chini ya kocha Mgunda waliweza kushinda magoli 3, wote waliweza kushuhudia kile ambacho alichokifanya kwa siku ya jana. Basi wame deserve kuona kabisa Simba Sports Club bila kwa Mgunda inaweza kaenda sawa kabisa. Alichokisema kwamba kaka wa Faisal jana ni kama mdogo wake, kama kapewa bahasha. Sasa ile swala bwana ni kama limemuuzi Faisal Salum Feitoto, kile ambacho amekisema, akasema kwamba blaza nitakuharibia maisha. Hichi ni kitu ambacho amekizungumza Faisal Salum Feitoto dhidi ya blaza yake. Ni kama kamvaa, kamwambia ukweli ama kamchana, kusema kwamba blaza unaniharibia maisha. Ameweza kuzungumza kupitia katika mitandao ya kijamii, nikasema kwamba lazima nikupitishie popote ulipo duniani. Sasa nikwambie kwamba sikiza interview ambayo tulifanya naye nyuma kidogo, kaka wa Faisal Salum Lauzinho Sarum aliweza kuzungumza A to Z kile ambacho amekikusudia. Mimi presenter Rich, endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kutazama habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Mbele kidogo utakuta interview ambayo nilifanya nyuma kidogo na kaka wa Faisal Salum Lauzinho Sarum. Ukiangalia kwanza, Faisal Salum Feitoto ni mwana Yanga na pia ni mtu ambaye ameondoka Yanga. Wengi walidhani kama ameondoka kikebei au kidharau. Sijaona mtu akumweka nje Faisal Salum pale. Hata huyo ambaye anahesabika kwa namba zake ni kubwa, kipindi upo huyo mtu Faisal Salum alikuwepo na ikawa anacheza na alikuwa anakaa bench. Kwa hiyo kwangu mimi Faisal Salum atacheza hata akiwa nani. Pale atakuja namba yake ipo kabisa, hamna kabisa mtu anaweza kumweka nje Faisal Salum katika timu hiyo ya Yanga Afrika. Na mwana familia na mtazamaji wa Rich Media pamoja na Sanga TV. Nipo na Lauzinho ambaye ni kaka wa mchezaji kutokea kule visiwani Zanzibar, Faisal Salum Feitoto. Bro, mambo vipi? Shwari tu, alhamdulillah. Vipi? Mzima upo? Tunashukuru alhamdulillah, mambo yanaenda. Mvua zilikuwepo na sasa hivi kidogo jua linakuja. Lakini kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa na wapi? Hapa na Dar, hapa na Zanzibar. Hapa ni Dar es Salaam, nimekuja one time hapa kwa ajili ya mambo yangu. Lakini juzi kati pia nilikuwepo Zanzibari. Pia hata mechi ya Muungano pia kipindi nacheza pia nilikuwa Zanzibar nikaangalia. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, mambo alienda vizuri. Ch-
Taarifa mjini zimeanza kusambaa kama tetesi, kama ilivyoanza kuweza kutoka katika kikosi cha Yanga Afrika, ndivyo ambavyo zimeanza kurejea. Kuna taarifa ambazo zinadai kwamba Faisal Salum Feitoto tayari ameshawekewa dau mpya na kikosi cha Yanga Afrika. Inaelezwa kwamba anataka tena kurudi katika kikosi cha Yanga Afrika. Je, hizi ni za kweli kaka Faisal Salum Feitoto? Ukiangalia kwanza, Faisal Salum Feitoto ni mwana Yanga na pia ni mtu ambaye ameondoka Yanga. Wengi walidhani kama ameondoka kikebei au kidharau, lakini Faisal hana tatizo na Yanga na wala hana shida na Yanga, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya juzi waliocheza ya Yanga versus ya Azam Football Club, akafunga goli, aliwaomba razi na akataka razi na mashabiki. Yeye tu gomvi wake ulikuwa baina yeye na viongozi, na tunashukuru alhamdulillah mambo yanaenda vizuri kidogo. Walikaa chini na ikawa inasovika hiyo tatizo. Kwa hiyo hatimaye wasubirie tu mambo mazuri, anaweza kuja Yanga. Na juzi pia niliongea naye kijana wangu, na messages hapa nadhani kama mnaziona hapa ukiziviu. Alinitafuta na kuchati naye kuhusu masuala ya Yanga. Kwa hiyo all in all, dirisha likifunguliwa na imani mtakuja kuona kwamba kama Faisal atarudi Yanga na mtakuja kumuona katika viunga vya wana Jangwani. Tuanzie hapa Rozinho. Ile kufunga goli afu kunyosha mikono, kumbe alikuwa na maanisha. Watu wanasema pengine ulikuwa ni uungwana au kejeli. No, hakuna kejeli. Huwa vitu vile vinafanyika kwa club nyingi sana. Ukiangalia wachezaji wengi waliotoka katika club mbalimbali. For example, kwamba mtu katoka club labda fano katoka Man United amekuja Arsenal. Akikutana na Man United akifunga Man United, huwa mara nyingi wanaombaga radhi. Kwa hiyo ni kawaida, yeye ameomba radhi tu kwa mashabiki, kwa sababu ni kitendo kwa bani timu ambayo ile mfanya mpaka yeye title yake ya Faisal Salum Feitoto kufahamika ni Young Africa. Kwa hiyo yeye aliwataka razi tu mashabiki na akaomba msamaha pia viongozi kwa kuadhibu ile goli moja ambayo ilipelekea kwa nyang'anya pointi 3 da Young Africa. Kipi ambacho kipo nyuma pazia mpaka huu mchezaji ambaye alikaa nje ndani ya miezi takriban kama miezi 3-4, sasa hivi anarudi tena katika kikosi ambacho huenda kukawa na maswali mengi. Je, ambacho kilimfanya arudi katika atoke katika kipindi cha kwanza, nini ambacho kinamrudisha tena kwenye kipindi hiki ambacho kikosi cha Yanga Afrika kimejengeka, pengine hata pengo lake limeshazibwa? Ukiangalia sijaona kwa pengo lake limezibwa, na ukiangalia ni mtu ambaye tangu ile timu iko kwenye hali mbaya alikuwa nayo, pia ikaja kwenye hali nzuri alikuwa nayo, amechukua ubingwa triple mara 3 yeye alikuwepo, na kipindi inaenda kwenye hatua za finali kidogo mtifaruku kaanza, lakini pia alishiriki katika competition ile na kuifanya timu kwenda nini, kwenda finali ya shirikisho, na leo hii wakacheza robo finali yeye akuepo moja huo mchezaji wa pale. Lakini niwaambie tu kwamba Faisal kiwango chake ni kikubwa sana, na ana kiwango na